mwema. Bwana yetu asifiwe. Aha, tuketi chini, tunaendelea kumalizia. Na sasa hapa tunaye kiongozi hapa ambaye anaitwa Kilioni Madenga. Ha? Madenga. Made? Midenga. Kilioni Midenga. Na sasa nakuomba kwa heshima kuu Daktari Richard Kimaita ukuje uendelee na hii ibada tafadhali. Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya Bishop tutaendelea. Na tuombe na ombi la baba wetu, baba wetu uliye mbinguni. Wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe watukosa. Usitupie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu. Kwa ufalme ni wako. Amen. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, wewe ambaye mioyo ya watu wote ni wasi na hoja sote sajulikana kwako, yasafishe mawazo yetu na mioyo yetu kwa kututia Roho wako Mtakatifu ili tukupende kwa ukarimu na kulitukusa jina lako takatifu kama itupasavyo. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naulisa the administrative secretary from the same program hiyo uko nayo tusome imani ya kanisa la NICA. National Independent Church of Africa ni kanisa moja la mitume. Ni lapote ingawa lilianza Afrika bara la watu weusi. Linaamini utatu mtakatifu wa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Linahubiri imani katika Biblia takatifu na kukiri wokovu katika Yesu Kristo. Ni ajili ya imani hii tumekusanyika hapa ili tumtawaze huyu ndugu kuwa evangelist ili aweze kukiri kwa watu na tabaka zote imani na wokovu wa Yesu Kristo. Ameahidi kwamba hatakuwa na woga kumkiri Yesu na kwamba watu na kuambia watu makosa yao na ataheshimu wote kwa msaada wa Mungu. Tumekusanyika hapa ili tumtawaze huyu ndugu kuwa mwinjilisti wa kanisa hili. Kama kuna yeyote ajuaye sababu yoyote ambayo inaweza kumzuia mchungaji mwinjilisti huyu kutawazwa kuwa mwinjilisti, anaombwa aseme sasa hivi, la sio hivyo asiseme milele. Amen. Achidiko njenga kwa niaba ya wachungaji wengine. Mumemchunguza mtu huyu na kuona anafaa kwa kazi ambayo tunataka kumpatia siku ya leo. Huyu ndugu yetu baba askofu tumemleta mtawaze kuwa evangelist wa kanisa la NICA. Mtu huyu mumemleta atawaswa kuwa mwinjilisti. Mumemzunguza vizuri na mukamuona ni mtu mwenye mwito wa Kristo. Amesoma vizuri mambo ya kanisa. Tabia ni imara mbele ya watu na Mungu. Ndugu, kwa sababu maandishi matakatifu na taratibu za kanisa saamuru tusitie mtu mikono kwa haraka, wala tusikubali mtu yeyote awe na mamburaka katika kanisa la Kristo. Kristo aliinunua kwa dhamana kubwa ya kumwaga damu yake. Ndio mtu huyu tumemchunguza vizuri na tukaona anafaa kuwa katika huduma hii ya uinjilisti ya Kristo. Basi na mimi kwa niaba ya askofu wa kanisa hili
la NICA kwa uwezo na sheria za kanisa hili nimekubali kumtawasa kuwa mwinjilisti kwa na kumpa nguvu na ruhusa ya kuhubiri injili katika kanisa la NICA na kufanya kazi zote za uinjilisti. Lakini kabla sija kukaribisha kwa unduma hiyo ama hii, nitakuliza maswali machache ili hili shirika lipate kukupima na kushuhudia jinsi ulivyo. Piga magoti tafadhali. Je, unaamini kabisa umeitwa katika unduma hii ya uinjilisti? Ndiyo, naamini. Mbele ya Mungu na kanisa, umekubali kupewa kazi hii ya uinjilisti? Nimekubali kabisa. Unaamini ya kwamba maandiko matakatifu kifungo cha wokovu katika kanisa la Kristo? Naamini hivyo. Basi utakubali sheria za kanisa la NICA na kutii wale wote walio na mamlaka juu yako? Nitafanya hivyo, Mungu nisaidie. Basi utaendelea kuhubiri umoja, upendo na amani kwa watu wote na saindi kwa wale watakuwa katika kanisa ambalo utapewa? Nitafanya hivyo, Mungu nisaidie. Utamheshimu askofu wa dayosisi yako na wale wote ambao watakuwa na uwezo juu yako? Ndiyo, nitafanya hivyo, Mungu nisaidie. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Nitaomba askofu mkuu. Kwanza kitambo akichukua the hood, tunaomba tai labda kama imekuja, tukitoka hapa tutamvalisha, sababu mwinjilisti lazima awe smart. Praise the name of the Lord. Mwinjilisti lazima awe, kwanza akienda awe na tai yake na koti, anakuwa sawa sawa. Haya, je, utasimamia mafunzo ya katiba la kanisa la NICA? Utawaheshimu maaskofu wote na askofu wako na wote waliopewa uwezo juu yako? Ndiyo, nitafanya hivyo, Mungu nisaidie. Katika Biblia, katika Biblia. Aya, sasa utasema nyuma yangu. Sema mimi. Jina lako? Mimi Kilion Midenga. Kama mwinjilisti? Kama mwinjilisti. Wa Mungu? Wa Mungu. Katika kanisa la NICA? Katika kanisa la NICA. Diocese ya Central? Diocese ya Central. Naweka andi. Naika ahadi ya kuheshimu askofu wangu, ya kuheshimu askofu wangu na wachungaji wote, na wachungaji wote watakao kuwa na mamlaka juu yangu, watakao kuwa na mamlaka juu yangu, nitawaheshimu kama mwinjilisti, nitawaheshimu kama mwinjilisti na kufanya kazi zote ambazo watanipatia, na kufanya kazi zote ambazo watanipatia kwa utukufu wa neno la Mungu, kwa utukufu wa neno la Mungu. Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Amen. Askofu mkuu, tunakuomba utubarikie songo na tai, ndio afungwe tai kama mwinjilisti, alafu tuendelee. Gracias.
ya uinjilisti. Mwenyezi Mungu Baba, nako tunabariki yaweze kutumika kutoka leo katika huduma ya kazi yako, na Mwenyezi Mungu Baba iweze kuleta utukufu na heshima katika kazi yako. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Kwanza fungo tai ya Main Fellowship, NSA Main Association. Yes. Haya. Ndio sasa unasema awe smart. Awe smart, yes. Awe smart. Basi nyeusi, wakati unafanya kazi kwa madhabahu, unafanya kazi ya kubariki mboma, ukiwa na mchungaji na kazi ambayo utapatumwa na mchungaji, unatumia hiyo katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Thank you. Thank you. Huyu ni evangelist kutoka Narok. Unaona kanisa inatembea? Pigeni Yesu makofi. Amen. Thank you. Aya, leti nyeupe. Watakao shinda. Kwa hivyo ukikasa sana, mpaka ushinde kabisa, watabarishwa nguo nyeusi. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Thank you. Kwenyesha wewe ni mwinjilisti. Nakushukuru, mingine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Yes, umenitendea. Haya, mshipi wa mwinjilisti, the yoke of Jesus, fanye kasi. In the name of God the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Sasa tutaomba akipisho kwa mpake mafuta. Apako mafuta. Amen. Makofi kwa Yesu. Amen. Aye. Hata yeye lazima awe mwangaza. Kwa hivyo atawasha mwangaza wake. Amekaribishwa kwa madhabahu katika jina la Yesu. Mpigeni makofi. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Tena Yesu nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Oh, yeah. Bwana, tumerudi tena. Yes. Munaona anawasha na ya the supervisor wake. Sasa anakuwa akimuliza mawaidha. Kaa karibu na yeye pale. Aha, ngoja kidogo. Atakaa karibu na yeye pale, ndio hawa anapata mawaidha kutoka kwa achidikoni yake. Thank you so much. Unaona ni mzuri? Hebu angalia kanisa.
Ah, pole. Aya, ikienda ikisimika anarudi wapi? Akienda kazi akikosea mahali anarudi tena. Ah. Unaona? Vanessa asifiwe. Praise the name of the Lord. Amen. You must know where your power comes from. Na mahali. Kuja kuja Freddy. Wani wadhika Yesu. Hello, hello. Wani wadhika Yesu. Yeye yeah, na Freddy they come from the same tribe kwa hivyo wasalimiane kwa kiruga kidogo hata wao. Mumeongea yenu sana. Oh. Loto pake. Opaki Yesu. Akumbe ni wakwetu. Mama nyuma yake sasa evangelist piga magoti. Aha. Tarundia nyuma yangu. Sema mimi. Mimi? Mimi. Jina lako? Edith Achieng Midenga. Rundia tena mimi. Mimi. Edith Achieng Midenga. Kwa mapenzi ya Mungu? Kwa mapenzi ya Mungu. Kama bibi? Kama bibi. Wa mwinjilisti. Wa mwinjilisti. Katika kanisa la NICA. Katika kanisa la NICA. Na hapa ya kwamba. Na hapa ya kwanza. Kutoka, na hapa ya kwamba. Na hapa ya kwamba. Kutoka leo. Kutoka leo. Tarehe 17. Tarehe 17. Mwezi wa 9. Mwezi wa 9. Mwaka wa 2023. Mwaka wa 2023. Nimeapa ya kwamba. Nimeapa ya kwamba. Nitamheshimu mume wangu. Nitamheshimu mume wangu. Na kumsaidia. Na kumsaidia. Kwa mambo yote. Kwa mambo yote. Katika imani ya Kristo. Katika imani ya Kristo. Na sheria zote. Na sheria zote. Za kuongoza kanisa la NICA. Ya kuongoza kanisa ya NICA. Na hapa ya kwamba. Na hapa ya kwamba. Sitakuwa kikwazo. Sitakuwa kikwazo. Kwa mume wangu. Kwa mume wangu. Katika kazi ambayo amepewa. Katika kazi ambayo amepewa. Ya kuchunga kanisa la Bwana. Ya kuchunga kanisa ya Bwana. E Mungu nisaidie. E Mungu nisaidie. Amen. Kitamba. Afunga kitamba na bishop wake. Hallelujah. Hallelujah.
Yesu aniwaita Mungu aniwaita Yesu aniwaita Yesu aniwaita Mungu aniwaita Yesu aniwaita Yesu aniwaita Mungu aniwaita Yesu aniwaita Yesu aniwaita Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa the Diocesan Council, the Diocese Council na wachungaji wasimame sasa ndio wachukue hawa the, wote sasa, all of them, kujeni sasa. Diocese Council na wachungaji, the Diocese Council, kwanza tuanze na kujeni nyote, so that we save time. Wachungaji wote na Diocesan Council, mwapokea wote wachungaji wote wenu, kamati ya diocese na wachungaji, mwapokea wachungaji wapya. The Diocesan Council, kwanza tuanze na hapa ya wachungaji. Wachungaji, wapokee wachungaji, haya tuende. Amen. So pamoja wachungaji na viongozi wote, ni viongozi wa kamati ya diocese. Amen. Sasa basi kwa solidarity yetu, tutaimba wimbo ambao umesema nimeahidi kwamba nitamtumikia. Kutumikia Yesu si kazi rahisi. Ni kazi ngumu inahitaji kujitolea. Kwa hivyo sisi pamoja na wanakamati wetu wa diocese ya Central, diocese ya Nairobi na wachungaji wote kwa jumla, tutaimba wimbo huo na tunaahidi kwamba chote kitokea tutaendelea kumtumikia Mungu. Moja, mbili, tatu. Nimeahidi. Nimeahidi Yesu kukutumikia. Wewe ni mkono wangu, urafiki pia. Sitawapa vita, wewe ni mshindi. Wewe ni mkono wangu, Alleluia, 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 Thank you.
kwa Bwana Yesu. Aya, naomba sasa tuketi. Bwana yetu asifiwe. Bwana Edwin, kuna yule Edwin saa ambaye anatuangalilia saa. Bishop sasa wamemaliza kazi yao. Saa 7:27. Are we on the right track? Oh yes. Yes, nataka sasa tuendelee na wewe uokoe muda pande yako nikikupatia ili tuweze kuona ibada yetu tumemaliza salama. Bwana yetu asifiwe. Amen. Situpigie wale wachungaji wametawazwa leo makofi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Aha. Sasa naomba wale ambao wanatayarisha sadaka, evangelist, naona kuna watu nje uweze kupata vitu wachungaji. Halafu sasa tuwekewe wimbo, tutoe sadaka kwanza. Tukitoka hapa tutaenda introduction, kimaliza introduction, thanksgiving, tukimalizanga hapo hapo. Bwana yetu asifiwe. Amen. Kaidri tafadhali tusimame, tutayarisha sadaka zetu, tuweze kutoa na tutabarikiwa. Aha, senior reverend, panga wale wataenda nje. Hallelujah.